Umanye bisabeleka vechange kimocho tawe. Ewe na kubona sana, nikupigia tu simu vizuri tu jana. Nikakwambia leo jana ilikuwa ndio Jumapili. Mtoto kesho anafaa aende shule na viatu. Hmm? Mwana babu bali CBC bana basute nyama. Nyama enyikane ngo. Ewe so ko shukuri ka kokota. Mwama nyeso li sese ndika yo ne heta size na ilanga kusukuma mu miasi to. Ole nyango rien. So nyama wanche ta kota. Nizo wanyola no mwana. Ni nona. Nona bise kana ndi wanyola no mwana. Oh, nona disese ngene jioni tena papa sawa kai kosha nawe na akabeka rumako na anura imokuri